mutiamu inamba buzi zao kolumji asinzi na mwabali kuwela yo. Inamba tumide nyomi na waya kandeka mwabali Uganda Lifestyle. Umchala Gracie Knox. Uliyotia umu Amerika. Kali. Ulifanyuma lo kuwela anga. Tubade mumbozi za grenade. Grenade Kenzo zine mbozi zao kulia visike. Ulifanyuma na longo wa AK-47. Ulirinja le mwama jina na mwandu. Uyo na longo magi kawesa. Ulifanyuma lo kuwela na alumiriza abasa tu. Nga webali ya mune visike, webali ya boyfriend we, omkulu grenade visike. Abamu kubantu bana nzokuvayo, nebogele biafwa biyo na mlinzi. Nadala omchala Donzela, onavudeo mumbela ya kugumia grenade. Nukumuga mati ensene, noteli ya tayogeru wako, chivuo vude, chijia kutelila. Donzela onavudeo natuhulida nga boyalera grenade. Agamanti yalera grenade, mubisera grenade weyavira mchalu. Na baga mwako di grenade yono kuwa mchalo, ya jida mumbela ya abumio. Story yali weti. Briefly, grenade yalabe dali antondi. Dr. Jose Camilio nagende ya antondo kuhimba. Musho emu. Bebatu keyo, Camilio ya gara nye mitu yoku runda. Omuli obumio, ya gara nyobo mio. Nobu buzi buzi obu. Buatu keyo ya ino kuno nyomutu wa mguzo obumio. Grenade yono kuwa yale ya gara nye mitu ya music kebio. Endongo ya msango wali kuulinzi nga wali kubali. Nga ina ya ino obumio. Kwa grenade ze solo kuwa obumio ya gara. Kwa Camilio ni gendo tila obumio. Gune naga na ronjiza kamio na obumio obu. Bubidi. Bwamfuni omuyi bubidi. Najia na boku chifuwe bali. Era ya sura na obumio ngalo mbalanga atude. Alinda Camilio. Camilio na mga bwampo obumio. Ngenda kutu wale Kampala oigo kuyimba. Gune na gendo tukengera. Yabuwa Camilio obumio. Minda apiteka mbotoka ye. Gune na gendo tukengera. Nga Camilio ni agenzi Kampala ya mduseko. No obumio obu. Bubidi. Kwa grenade awanya wao temujia kundika kuchalo kunonga na bisente za mama nengudu obumio. Yabukira motoka ya bidongo. Najja na ye Kampala ngaze kubanja bumio okuvewa ka milioni. Bwatuka mchuge motoka ne dropping awo nabira nga stuck and stranded. Okuvolo adonzera yomu kuba mutasa tasa ako nga lick street awayana na mulonda na muteka makage. Adonzera agamanti big eye ye yagoya ise big migundi ejitanyumye. Bani umtata umwana mwamita Big Eye, si Big Migundi, kia gugwa mwani ise. Naga mati yamule tewaka, ngaraba abunda abunda street, atenga atate gida bidako. Ni wamu kumaka kasea kia wamu kumako. Na ye, mbu ya ino kusoma, yale akuri denga ino kusoma, like in P5 kuda waguru. Ono mkulu, buwe wamu teka MP3, olokuwa itana idea ino ya kusoma, ya somo yu kasora katono nyo naduka na agenda. Donzela agama, tufuka ya gaya na hafe wakati ya dawakawi. Ni yolo kumati ya ine chitoto chokupeda sita. Ya sarao na amulikana mgambo wa agenda. Yoblam. Ilabu watu ya geno kuri ya mwumusajja afuse waka binga afuse sita. Nga afunye nilinja kucharu ntie mivule. Mwumusajja mivule gulunedi. Buatyo. Naba dulugendu lo briefly. So haso yomvu kono ya street nyo. Nyo nga bochulia. Okuja mkampala na mnaba gami. Dandia jida mumbele ya kuno nyabu miu. E waka miri. So buatyo na pamba nensi. Kano nambe na mbele na mblessinga. Bwana nasoro kubanga itamu na afuka wakabi. Ngawe mbuda wakutia sikwari. Lakwande vizubia mingide. So, ye brief la mgambie. Nti agume. Nsibu ito wetambule. Nsibu uko ugeru wako. Engeji ya sara ukufuka sitata. Jako ya urapigambu wikenda msala maso. Nolocha ye kuate. Elimu kama katonda agume. Obula mbuja kutelea. Ba, omkulo grenade alimumbele wa kusomoze bwa. Eyo kubanga omuchara avayo. Na ya sanguze vya mabie. Na mwogele vigambu. Na mteka mpublik. Ntiba musiaga. So, ubwe kutewe guli. So, kali. Mchala wono magi kawe sonu. Mbina kuzali in fact na unwadli. Ya grenade mkoza ku ya gama. Antio nolavu ye mruma. Ndo zano kuchagana ya kabacha wagana. Tengo mchala badina mwadli muke na kwezo. Stari bulonji. So bebe vyo mkulu grenade. Katunda basa vitu leje vina guwira. Bwete nsibu itambula.